abamyoki Eliud Magut na bego Cynthia Limo ni gobanyara ko bakorerwa ko babanyankongo ashimbero cha Nairobi City Marathon abwase banyara ko bakwebwera chi million na bego banyara ko bakorerwa ya kabere banyara ko bakonyora ebyewa bi shilingi chimilioni isato wase chimilioni shilingi chimilioni ibere muna gotomanyo morikito kuru asemeze chiko sorry kefane ngobo siri entunda ya gadato ya mamnyoko a Nairobi City Marathon nigo ya nyarako wage kwene kiure enro katika tiyo mochu Nairobi ama mirani o anyarako ira chipara chinyingi katika tiyo mochu Nairobi kwenyarako wa chigo siekwa that has been in the third edition 21 kilometers Robert Kibrop all the way from Iten hasi chimberechi gana mwana kukwa na rafu marathon yeye kumye kwa 6 kilomita merongebri na yemo nigo mamnyoki Robert Kiprop anyarako wanga kubo mnyankongo abu asa mnyoka kutumia nse yemo ni chisekonde merongetano na isano nemo Kiprop ni anyarako wanga kwa kiromo kocho ya jono uo ingambi ya mano asinge ncho yuko mwarigani wikiranu wali baridi lakini tumeweza kuanza mbio sawa sawa na tukaweza kushiriki kwa hii mbio tulikuwa na riadha kataa walio shiriki kwa hii mbio na nikaweza kuwa mshindi wa leo kwa 21 kilomita. Nashukuru sana kwa organizers kwa hii team walio tushirikisha hii mbio tuweze kukimbia nasi ndio tukawa ushindi wa kwanza. This is the first time to win this race. Nashukuru Mungu kwa hayo na mazoezi yangu na coach John Owoi ndiye amenisaidia mpaka hapa na watu wote wanariata wanzangu wote tuwalie washiriki wote tulisaidiana mpaka nikawa mshindi. Asa mamirani ya yo half marathon ni Wilson To anyara kukona seribagari ya kabere egentanya rekoba ga kwerenga te robe ni tukukona seribagari ya kabere na guwakira abate nilibe chiko suri ya chiga ngambia mano aso koroberi ya chimbere chiga mbio ya lea iko mbaya hii mbio ni meprepea for kitu kama mwese tatu so mbio ya lea sio mbaya nimecharibu kabisa sikuwa na tarajia ndaweza kuwa namba 2 leo so nilikuwa nimeenda siriku wa cross country nilikuwa namba 13 tangu siku hiyo sijaenda mbio ingine mpaka leo. Timothy Samanoyo ni ganyara kubaga ukura siribagari ya gatatu asaf marathon ensemo ya bamura kero ase ensemeri ya bonyaruka umumyokigi ata Marion Kibor anyara kubaga kumukibu nyangongo buo maiga yoko mnyokango tumie nse yemo ni chisekondi sano na isato ribagari ya kabene ni kuri anyara kubari kuiru na Gladys Chipukiroi ekero Sharon Kiptugen anyara kubaga ukura siribagari ya gatatu rio isi ukuwa mbaya competition ikuwa sana nimefanya matoesi for 3 weeks ya kuna mbio ingine nakimbia 10K dam to dam kurende ase marathon yechi kilomita merongene na ibere niko Eliud Magut sentunde ntanga nikegma anyara kobanga kumukibu nyango ngobo igaso kumyoka kutumia chinse ibere ni ji second kyanda chi microsecond merongene na isano na ibere Magut anyara kobanga kwebwera chi milioni 3 chi nguta isano ekero orire bagari ya kabere Josephat Kipkoech anyara kobanga kwebwera chi shilingi chi milioni ibere nguta ibere nimetrain tuseme kuanzia December last year nikichipanga nikuja nikimbie mbio za leo ndajua kwa sasa lakini hapo nyuma sikuwa na mbio ingine juu nilikuwa najipanga nikimbie hii mbio za leo. Alianga leo ijakuwa mbaya sana jua kidogo ten baridi kidogo hii ijakuwa mbaya sana. Hiyo ni furaha yangu nashukuru Mungu kwa kukimbia mbio hizi na mimi nikaepuka kuwa mshindi wa leo. Ukona chinsa mochonsi bere nigo munyango ngara kuyira chishiringi chimilioni 3.5 ekero rwere bagari yakabere anyara kobaga kwebwera chimilioni 2.5 na boygo ri bagari atatu bwera chishiringi emilioni ya mochi 2.5. Kwa majina naitwa Josephat Pet na train Keringet. Mbio ya leo ilikuwa mzuri, tulifurahia ingawa ilikuwa na changamoto kidogo lakini tulifumilia. Tukifika at 27 kilometers ilikuwa na mafutano ile kali kabisa. Lakini tulipofika 30 kilomita si hiyo nini ikaisha na tukafumilia na nikangangana kabisa. Na nimeshukuru Mungu sababu mimi nimekuwa namba 2 siku ya leo. Sikuwa na tarajia. Asense mo ya manyaruki marathon ni Cynthia Limo. Niganyara kumanga kukura kubo mnyangongo. Ekaro Lilian Chebi akura siribagari ya kabere. Na Paris Jerono akura siribagari ya gatato. Ayu kwa raisi. Lakini tumeangangana mpaka penye tumefikia. Yeah. Nilikuwa na vizuri kwa maana nilikuwa natarajia kukimbia vizuri. Last year nilikuwa namba 11 so nilikuwa natarajia kuimprove ya last year. Yeah. Entunde ya kane ya mamere Nairobi City Marathon gera chukwane kiumwa kogocha ase county ya Nairobi. Kefanengo Bosire, Etaya TV.